Ni Alhamis tulivu kabisa tarehe 7 mwezi wa 3 2019 ni kukaribisha katika kurasa za mbele za MICHEZO Magazeti ya hapa nyumbani Tanzania ambako umesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti Rai. Gazeti Rai linapamba na habari kubwa inayosema takwimu zilizobeba pointi 3 za Simba Algeria. Na habari nyingine katika gazeti linasema Arsenal Chelsea mtegoni Europa. Na gazeti hili linapamba na habari picha kubwa ya kikosi cha Simba Sports Club kilichoko huko nchini Algeria kwa ajili ya kuwania pointi 3 za CAF Champions League. Tukichana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Fahari Yetu lenye likipamba na habari kubwa inasema Yanga kuivaa Alliance FA Cup. Na habari nyingine katika gazeti linasema Kagere mchezaji bora Februari. Na gazeti jingine ni gazeti Jamvi la Habari lenye likipamba na habari kubwa inasema Yanga kuwafuata tena Alliance Mwanza ni mchezo wa robo finali ya FA. Habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine katika gazeti inasema mchezaji afariki uwanjani Gabon. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Kenya afunga bao pekee. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Na habari nyingine katika gazeti inasema zawadi ya Mtibwa Sugar bado kala moto. Habari kamili katika ukurasa wa 20, lakini vijana tu Mtibwa Sugar wamethibitisha kupokea zawadi yao ya shilingi milioni 50 baada ya kuongolewa katika michuano ya FA Cup ambapo ni zawadi ya kuchukua ubingwa wa FA Cup msimu uliopita. Na habari nyingine katika gazeti inasema jeuri ya Yanga kutoa ubingwa, hii hapa habari kamili katika ukurasa wa 20 ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari. Uchaguzi wa Yanga bado wakaliwa vikao. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Tukichana gazeti hili, gazeti jingine ni gazeti Mtanzania lenye likipambwa na habari kubwa inasema Kombe la Azam Sports Federation Cup Yanga majaribuni tena. Habari nyingine katika gazeti inasema Rakeli adondosha machozi akihojiwa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine katika gazeti inasema Simba ya wasida jeli ya kibingwa. Na Serengeti Boys ya izima Australia katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania Alhamis tarehe 7 mwezi wa 3 2019. Kichana gazeti hili basi, gazeti jingine ni gazeti Majira lenye likipambwa na habari kubwa inasema Simba wawapa mchecheto wa Arabu watua kwa kishindo Algeria Kagere mchezaji bora ligi kuu. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga Alliance tena Kirumba FA Cup. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine katika gazeti inasema Serengeti Boys yatakata Ulaya yaichapa Austria. Queen Dalin afunguka wanavyomsaidia baba yao. Na habari nyingine inasema Salah awekwa kando kikosi cha Misri. Gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenye likipambwa na habari kubwa inasema Zahera kumngoa Kagere. Kina mna gani basi, nunua gazeti lako hili la Mwananchi uweze kujua kwa undani zaidi atakavyoweza kumngoa Kagere kubako katika klabu ile ya Simba baada ya kukusanya mapesa yale ya wapenzi wa Dar es Salaam Young Africans. Na habari nyingine katika gazeti inasema Serengeti Boys yatakata baada ya kuifunga Austria ya 3-2. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga yapewa Alliance FC FA Cup. Na kinara mabao anukia Man United. Hili gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho wa katika ukurasa wake wa 32 mwisho kabisa. Na gazeti jingine, gazeti Habari Leo lenye likipamba na habari kubwa linasema Yanga Alliance tena. Kagere Adolf Richard watoa tuzo ligi kuu bara. Na habari nyingine katika gazeti linasema Serengeti Boys yatakata Uturuki. Habari nyingine katika gazeti inasema Gorongoro wa mwaga mamilioni riadha. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili leo. Kisha na gazeti hili, gazeti la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti inasema Johari awatolea nje Masta. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Na gazeti jingine, gazeti Nipashe lenye likipamba na habari kubwa inayosema Kagere Boko watoa neno kwa JS Saura. Morali yaongezeka Algeria. Simba ikirudi mechi zake ligi kuu kuhamishia Morogoro huku. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga Azam hadi finali FA. Michuano ya FA Cup ama Azam Sports Federation Cup. Na hapa gazeti inapambwa na habari picha kubwa ya Madrid ikiwa imetolewa na
timu hii ya Ajax ya Amsterdam katika michuano ya UEFA Champions League, wakati Manchester United yenyewe ikichanua baada ya kushinda magoli 3-1 baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-0 nyumbani, lakini kienda kapindua meza huko ugenini kwa kushinda magoli 3-1 dhidi ya PSG. Habari nyingine katika gazeti la De Jong asema Barcelona chanzo kuitoa Real Madrid UEFA. Gazeti Uhuru kwa Daima linaenda pamoja na habari kubwa inayosema oku ya zizima Kagere Richard walamba milioni ligi kuu bara. Habari nyingine katika gazeti inasema janga Real Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 30 baada ya kutolewa katika michuano ya UEFA Champions League. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga yarudishwa Mwanza kwenda kupambana na Alliance FC katika michuano ile ya Azam Sports Federation Cup, habari kamili katika ukurasa wa 31. Na tukiachana gazeti hii, gazeti nyingine gazeti Tanzania Daima lenye likipamba na habari kubwa inasema Basket Boys yaifyatua Austria, na habari nyingine katika gazeti inasema Ajax yaivua ubingwa wa Real Madrid. Yanga Alliance FC tena, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine katika gazeti inasema kocha Prisons ya Mbwaga Mbelgiji wa Simba katika zile tuzo za kocha bora wa mwezi. Na gazeti mahususi kabisa kwa maza michezo ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema Zahera anatisha, ziara yake Bingwa ya waibua Yanga waishio ugaibuni, waanza kumimina midola Jangwani, wahoji bilioni 2 kitu gani, sasa wachezaji washindwe wenyewe. Na habari nyingine katika gazeti inasema Yanga kuwavaa Alliance FC FA Cup, Kagere aitikisa JS Saura, watishwa na rekodi yake ya kutupia mabao, wafurahia Okwi Nyoni juuko kubaki da. Etoreida hatarini kuikosa Man United. Pogba kana uvumi kuhusu Lukaku. Ni ule uvumi uliokuwa kisambaa kuwa huenda Lukaku akaondoka Manchester United. Kwa hiyo Pogba amekanusha uvumi huo kuwa jamaa yeye yupo tu. Na habari nyingine katika gazeti Mourinho huyo Real Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 10. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yondani kung'olewa Yanga, habari kamili katika ukurasa wa 2. Na ni kumng'oa Yondani Yanga, basi ni gazeti lako hili la Bingwa Alhamisi uweze kujua kwa undani zaidi. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili napamba na habari kubwa inayosema anaondoka Guardiola, Juve ni ndoa inayosubiri sherehe tu. Na habari nyingine katika gazeti nasema Bayern Munich yamtolea uvivu Joachim Löw. Na habari nyingine katika gazeti inasema Real Madrid yathibitisha Vinicius kuwa majeruhi, habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti inasema Overmars kutua Arsenal na jembe la Ajax Amsterdam, Mourinho huyo Real Madrid, habari kamili katika ukurasa wa 10 ndani ya gazeti hili la Bingwa. Kesana gazeti hilo, gazeti jingine gazeti Mwanasport lenye likipamba na habari kubwa inayosema Shishimbi ajibu mmoja kutua Simba. Na habari nyingine katika gazeti inasema Zahera amwaga sumu ya Yondani, ni sumu gani hiyo? Basi ni gazeti lako hili la Mwanaspoti uweze kujua kwa ndani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti inasema Madrid hung'oa vichwa, ni vichwa gani hivyo? Basi ni gazeti lako hili uweze kujua kwa ndani. Na habari nyingine katika gazeti inasema Europa League leo Alhamisi ni Rene versus Arsenal saa 2:55 usiku saa 3:05. Na habari nyingine katika gazeti inasema Simba hii itatisha wengi, habari kamili katika ukurasa wa 3. Huyu ni Mkude akiwa anazungumza maneno hayo. Na habari nyingine nasema Samata afanya maajabu, habari kamili katika ukurasa wa 5 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Huu ni ukurasa wa 2 na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapamba na habari kubwa inasema mwisho wa enzi, Madrid inatia huruma, mashabiki waja juu. Na habari nyingine katika gazeti nasema tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 11, Klopp amtaka Ginter awe pacha wa Virgil van Dijk, ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti katika ukurasa wa 11. Gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo linapambwa na habari kubwa inasema Manji afanya kikao na Zahera, afungukia Yanga mpya, aeleza na virudi. Na habari nyingine katika gazeti inasema kamati ya fiti na Simba yamaliza kazi Algeria, Boko asisitiza hawaachi kitu. Na habari nyingine katika gazeti inasema forward ya Boko Kagere kiboko, Zahera asema Chidwa anataka kurudi Yanga. Na habari nyingine katika gazeti nasema Alex Ferguson arejea Man United kiaina. Ni gazeti la Sport Extra Alhamisi tarehe 7/3/2019 likiwa linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo. Lakini kabla tujafunga, basi tutazame katuni katika magazeti haya ya michezo. Kazi kurasa za mwisho kuna katuni ya kwanza, hapa ni katuni ya Magito. Magito hapa yuko na kocha wanaongea. Huyu kocha anawaamika, anawaambia
Sasa refu anatoaje penalti wakati hakuna faulu iliyotendeka? Magito anajibu anasema, yeye akiwa kama refaria sasa anajibu anasema, wewe hujaona kipa wenu kanawa mpira tena ndani ya 18? Sasa hayo ndio majibu ya Magito kuhusiana na kutoa penalti wakati hakuna faulu iliyotendeka. Wakati unajua kabisa kwamba kipa hilo ni eneo lake la kujidai, anaanza kushika kwa namna yote vile anavyotaka. Katuni nyingine ipo katika gazeti la Tanzania. Katuni hii ya Wakudata. Wakudata bwana leo kaja na mpya tena. Yeye hapa yuko amekutana na polisi, amekamata chupa yake ya pombe. Inawezekana pekee ni gongo. Sasa yule askari anamwambia, "Aro, twende kituoni." Wakudata anajibu anasema, "Ndio nimetokea huko." Yule askari anamuuliza, "Umepewa dhamana?" Sasa sikia jibu lake. Sasa anamwambia, "Kituo cha daladala kuna dhamana?" Basi huyo ndio Wakudata akiwa anahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Alhamisi tarehe 7 mwezi wa 3 2019. Basi kutendea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.